Wakenya wametoa hisia mseto baada ya baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya kudai kuwa Rais William Ruto amemtenga naibu wake Rigathi Gachagua. Haya yanajiri baada ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kusema kuwa kama viongozi hawatakubali naibu rais kudhulumiwa kwa vyovyote vile. Mwanahabari wetu Dorothy Mumbe na taarifa hiyo. Kama mbaya. Baada ya wiki moja ya uvumi kuhusu aliko, naibu rais alijitokeza hadharani kwa mara ya kwanza kuhudhuria ibada ya kanisa uko Endarasha katika kaunti ya Nyeri. Hii mambo maneno mingi imeongewa hapa ya siasa. I'll say nothing. The reason being, Rigathi Gachagua, deputy president, is a man of few words. And if you are followed... Wakati wananchi wengine wanaiunga mkono mradi wa Limuru 3 na wanapanga kushikamana na naibu rais, wengine wanamkosoa vikali naibu rais na kudai kwamba hapaswi kwenda kinyume na bosi wake Rais Ruto. Kimoja yameonekana katika mtandao, so that Gachagua na Ruto, mpende msipende, hao jamani, nimesikia wazama wa Kenya kusema watawakalisha chini waongee. Hata mmeona juzi vile imekuwa jana ama juzi amekuwa na mkutano huko Mount Kenya. Ni maneno yaliongelelewa ukiangalia kiundani kabisa, kuna njama ficha ambayo inaendelea. Tumalize Limuru 3. Hey, mimi naunga mkono hiyo mkutano kwa sababu ya kwamba Limuru 3 watu ambao wanafanya biashara kwa wingi ni wa Kikuyu. Na iwapo kweli Rais William Ruto ataongeza hii mambo ya ushuru, hii rate ya 14% sijui nini mambo ya kuongeza ushuru, wao ndio wanaumia. Hiyo maneno ya Limuru 3, ninasema Gachagua, kataa hizo vitu, unataka kuharibia heshima. Kataa ndugu yangu, mimi niko nyuma yako Gachagua. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Dorothy Mumbe.